sauti ya mwananchi, mwanahabari wetu ambaye ni Dorcas Kurui anatuletea taarifa hii kutoka mali hapa katika jijini Nairobi, ambapo alitangamana na baadhi ya wananchi kutathmini iwapo wana imani na wanasiasa kutimiza ahadi zao watakapochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 9. Huku ikiwa imesalia siku 18 kabla ya baada ya uchaguzi mkuu ujao, kwenye makala ya sauti ya mwananchi tunauliza Wakenya iwapo wana imani na wanasiasa kwamba watatimiza ahadi zao baada ya kuchaguliwa. Kwa maoni yangu, naona sina imani na kuanzia kwa MCA, mbunge, sina imani nao. Kwanza MCA nishamwangusha kwa nomination, juu wanatupromise vitu alafu hawakuji kutufanyia hiyo vitu. Ukiangalia miradi hapa, kazi kwa vijana ni kujuana. Tumewazoea. So hatuko sawa nao, ni venye hatuna wengine wa kubadilisha. Tungekuwa na wengine wa kubadilisha, tungebadilisha. Wale wenye tungepatia kura unakuta hawana nini, hawana watu wengi. So ukipea kura yako unaona tu itachoma. Kwa maoni hapa, sina imani na viongozi wetu. Manaka ati zenye metoni mingi zaidi kuliko yenye anatuambia. Hata wapo ukiangalia maoni, bono wetu viongozi wengi wametupromise barabara, hakuna maendeleo hata hapa Kangware. Kirenye tasa ongelea maoni tia maana. Kiongozi mwenye ataingia, mwenye ataingia. Bado ndio barabara ni mbaya. Tuendelee kwa maendeleo. Sio hata maisha, pia hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Nina imani kwa wale ambao wanaenda kuchukua. Ili maana yake ukiangalia hapo mbeleni, ukiangalia kama viongozi kama president, rais hivi, wamekuwa kabila ngapi? Imekuwa kutoka Sendro na huko Rift Valley. Lakini kwa saa hizi sasa, kwa yule ambao tunaenda kuchukua, yule andoka area nyingine. So at least waende, kaa kunaweza kuwa na mabadiliko. Ukiona ile mtu niko na imani nao juu kulingana na ajenda zao, tunaona kama watatimiza ile yenye wanatuahidi. Tunawaunga mkono na tuna hope watatimiza zile ahadi zote zenye wanatuahidi. Ni na kiongozi wangu ambaye ataingia kutoka kwa MCA, MP, governor, president. So natarajia wakipewa kazi watufanyie kazi, tupate maji, tupate barabara, tupate school fees, na pia vijana wetu wapate ajira. Na hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wananchi. Dorcas Kurui, Look Up TV, Nairobi. Na asante sana Dorcas Kurui. Mgombea wa Azimio Raila